Sisi kama muungano wa matatu hapa mchini Nakuru tulisema ya kwamba tutaenda mgomo. Tukienda mgomo ni sisi tunaumia. Ya kwamba hizi gari mnasiona hapa siko na madeni, na ya kwamba muelewa ya kwamba mafuta wakati ilipanda sisi tuliweza kuongeza bei zetu. Kwa hivyo already sisi tumekuwa compensated. Na hatutaki kuumiza wale ambao pia wanaenda kwa shughuli zao. Na sisi hatutaki kuongeza shida juu ya shida. Maisha imepanda kila mahali. Na kama maisha imepanda, tuelewe kama wakaaji wa Nakuru na kwa Kenya kwa jumla. Lazima tuweze kujipanga na tujua kwamba hakuna siku maisha itarudi nyuma. Kwa hivyo ile jambo ambalo tungeweza kusema ni ya kwamba vile maisha inaendelea, rais wetu anaelewa hii jambo. Anajua ya kwamba pia ako na mikakati ili ya kuweza kusaidia sisi. Kwa hivyo najua ya kwamba itachukua muda mchache na mambo itaweza kukua swari. Kwa hii mafuta inaumiza wengi. Gharama ya maisha imepanda. Hata juzi nilikuwa na bebo na baiskeli. Nikaambia ule jamaa wa baiskeli, na wewe kwa nini umepandisha bei na hii baiskeli haitumii mafuta? Akaniambia ile unga mimi nakula kila siku ni unga mingi na imepanda bei. Hakika nikaona kumbe kama unga imepanda, mtu ya baiskeli amepandisha bei, inamaanisha kila mtu anaumia. Mimi sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo hatutaki kuumizwa kwa vita ambayo inaendelea kule katika serikali ya William Ruto. Tunaona mama mboga anahitaji kuendelea na maisha yake. Tunaona ule mama anapika chakula anastahili kuendelea na maisha yake. Huyu mobile hawker atakuja kesho, anataka kuuzia wateja ambao wako katika hii magari. Na ikiwa kwamba wateja watakosa, ataenda nyumbani kama hajauza. Kwa hivyo serikali ya Dr. William Ruto na mawaziri wako, mukae chini, mjue kwamba Wakenya wanachoka. They are tired, watu wamechoka. Ukiweka gharama baada ya gharama, sasa hivi manyumba ilikuwa imejaa. Wakati ambapo mafuta na vitu imeongezwa, wengine wakaanza kuongeza rent, watu wamehama. Manyumba kama 50% watu wamehama. Kumaanisha kwamba maisha inaendelea kuwa gumu na gumu. Gracias.